Actually, mi venye naona maybe ni cloud chasing Ai, juu cloud kwa nini? juu okay, zile video zenye wameweka like hizo picha zenye wameweka ni picha za watu like watu wa, kama sa Bahati anapost huyu dem like ex wake. Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV. Yo people, watu wangu wa nguvu, mambo vipi, mambo vipi? Mimi naitwa MC Joshua Boy, all the way from UK, na tuko hapa ndani ya Fagilia TV. Na unajuaje Fagilia TV? Tunafagia kila kitu. Na leo hapa hivi tuko na mrembo. Mambo vipi? Poa sana. Umekuaje? Nimekuwa fit. Mazi unapenda ku smile harada. Nimeisha kunipeleka vizuri. Oh, unakulishwa vizuri, unakula vinono. Hey, sawa sawa. Hata mimi nitaanza ku smile. Ivenye leo by the way wadau niko na homa, so leo unasikia nikiwa na base. Base iko mingi sana by the way. Msione kaa nimechange from adolescent. Oh, zaizaiza. Yeah. So hapa hivi tuko na mrembo by the way. Kwa majina unaitwaje? Fiona. Fiona, Fifi. Yeah, Fifi. Yeah. So Fifi by the way tulikuwa naye last time. Watu wakakupenda. By the way watu walikupenda. Watu walikuwa nakuuliza kama uko na mtu, lakini nitauliza hiyo swali. So si tunaenda tu straight pale to the kwa life yako kwanza yani. By the way ufanya nini wewe? Catering and accommodation. Yeah. Oh, hiyo ndio inakukalisha town. Hiyo ndio inakulisha. Hiyo ndio inanilisha. Hey, sawa sawa. Hiyo ndio inamulisha. By the way pale kama unataka mtu wa catering, si ndio? Yeah. Wanakutafuta pia. Yep, munamutafuta by the way, munamuboku na atakuja na zile nguo za black zile. Yeah. Yeah, so sijui kama unamjua Bahati. Yeah, namjua. Bahati na Diana. Sijui kama umeweza kusikia pale wameweza ku break up. Bahati by the way ameposti pale na zile emoji za break up pale hivyo. Yeah, so unaweza tuambia by the way wewe unaonaje wewe? Actually mimi venye naona maybe ni cloud chasing. Ai, juu, cloud kwa nini? Juu okay. Zile video zenye wameweka like hizo picha zenye wameweka ni picha za watu like watu wa, kama sa Bahati anapost huyu dem like ex wake. Yeah, yeah, mama so, mweni. Yeah, mama mweni, so obvious hiyo tu ni cloud chasing. Aye, wewe hatuwezi sema cloud wewe, maybe alienda akafanya DNA akaona yule mtoto yule anafanana na wanyama, huyo ndiye amepost sana sana. Maybe yeye alienda akafanya DNA akaashua wase, unaona juu ukiangalia comment watu wanasema labda alienda akafanya DNA. Okay, what of maybe basi huyo mtoto ni wa wanyama plus na unashuku waje according to wewe sasa. Okay, wanafanana. Hiyo tu nayo ni fact, wanafanana. Basi kitu moja leo sasa, okay, maybe huyu wanyama alikuwa na demu mwingine. Sasa si waka have sasa mtoto. And then visa zikaenda, visa zilienda. Wakapeleka saa maybe mtoto kwa children's home. Then Diana akaenda saa kamchukua. So, like, yeah. Unatetea Diana. Siyadu na mtetea. Okay, mimi ni Dave. So, obviously, naelewa. Mtu anezafanya hivyo. Unajua saa, unezaachua na saa uko na mtu hii. Na maybe your time. Unajua saa maisha ya nyuma. We, nile saa, obvious, okay, huyo mamake ya kutaka kutoa mtu hii. So akaamua tu acha tu basi ni mtu na nimpeleke tu orphanage. So yeah. Shit will happen, na ile happen. Wadau by the way pale kumechemuka. Pale by the way pale kwa mtandao kumechemuka. Yaani watu wana comment, wanasema hadi washaanza kutengeneza photo. Kuna photo nyingine pia nimeona Abel Mutua. Sijui kama umepata naye ametengenezewa na Katoya. Yeah, na Katoya. Huyu ni anaitangua anaitwaje huyu. Na kuna mwingine pia. Kuna mwingine like watu wote wa Diana I guess hizo wametengenezewa baba different. Yeah, so yeah. Nile wa Kenya. Wa Kenya ni wa Kenya. Ju obvious. Okay. Bahati angekuwa basi anapenda Diana hivyo vyote and then Diana ende achi. Hebu nikuulize swali. Unaamini Bahati kama ana Bahati apenda Diana kweli? Mhm. Anampenda? Yeah. Diana anampenda Bahati. Mhm. Sawa sawa. Hey, ni kunoma sana yani pale kwa mtandao. Eh, ametua sure Bahati anapenda Diana. Ndio maana yake akapost zile emoji. Na pale by the way wameweza ku unfollow. Wame unfollow each other pale hivyo. Mimi bado siamini kama watu kama wameachana. Juu after all like mko na watu wote. Sasa watagawana aje sasa? Mmoja saenda sana vijana, mwingine aende sana wasichana. Like no. Mimi naona tu ni cloud chasing.
jua mwezi kaa hivyo vyote hamjakosana, mkuje mkosane saa hizi ni mwezi wa sasa tuko June tu. Yeah, like wamekaa for all those years hawajakosana, so wakuje sasa wakosane sasa leo. Like si atarudi ex wake pale. Bahati. Hai. After all those years. Uwezi taka Bahati arudi ex wake. No. Bona kwa nini? Wako tu pamoja, like they go together. Wanaenda pamoja na Diana. Yeah, like they just look good together. Oh, wanakaa fiti. Yeah. Also wewe unawasupport by the way wakiwa pamoja. Mimi nawasupport wakiwa pamoja. Wakiachana unawakasirikia. Nitawakasirikia sana. Gai. Wase niko naoma so na feel kuanguka mazi. Yeah, so by the way Bahati amekuwa akifanya kazi mzuri. Pia Diana pia amekuwa akifanya kazi mzuri. By the way amefika mita. Yeah. Awana subscriber wengi sana by the way. Na kuna wase wengi wanamwangalianga. Wanasema si tuangalia huyo msee. Kitu kama hiyo. Like unajua Diana si mtu wa maringo tu ya kwanza. Then Diana, okay, like wote tukiwa tupo tu pamoja si watu wa maringo. Alafu pia contents zao like wanaweza kupatia kitu ya kufanya. Sasa kama sa games, napenda games zao. Aha. Yeah. Diana hizo games zake zi huko sawa. So pia mimi like naweza sasa okay, huwa nafanya pia na mabeshto wangu. So tunatoka tunaenda tuna shoot. Sionange mkishoot pale hivyo ama niweje. Tunangoja kwanza. Ama muna kamera mubaiwe. Tubaiye ka kamera. Hataki kuwa kama kina Kyle. Hataki msaada. Hapana mnaweza. Baadhi watu wanaweza jitolea. Tunafanya kazi. Lakini watu wanaweza pia wasaidia. Kwani baya kusaidia? Ah, kaa ni mabeshto ni sawa. Ndio pia sasa tutafanya na wao. Unajua like example sasa itakuja sasa tufanye sana yeye content. At least hiyo kamera sasa inamsaidia. Sasa hao wengine haya nikisha shoot alafu sitawalipa. Sawa. Hiyo nishaiona hiyo. Ya so tukimaliza one message to Bahati na pia upatie Diana Bahati one message. Tuanze na Bahati. Bonga na hii kamera, tuko na kamera tatu hapa hivi. Hii. Unaiona hii? Bonga na hii. So Bahati, mimi kitu tu nje tu naweza tu kuambia like kama ni cloud chasing, aki najua ngoma zako zi uko sawa. So isikuwe maybe ni cloud chasing. Sawa. Yeah, like wanapenda songs zake. Yeah. And pia Diana like wanaimbanga poa. So mimi kitu chenye tu naweza kuambia kani cloud chasing hiyo si kitu poa. Yeah. Si kitu poa kutumia heartbreak ukisema mna heart like mmeachana hivyo. Yeah, so uangalie hiyo. Yo, ashasikia Bahati. Najua lazima atawatch Bahati na pia Diana. Ya so pale kwa mtandao by the way wajitaje. Fifi Janel. Fifi Janel. So mtu akiandika pale Fifi Janel inakuja. Yeah. Itamletea Fifi Janel. Mimi. Oh, wewe hii sura yani. Hii sura yangu. Uko na mtu? Bado. Bado una mtu? Unatafuta mtu anakaje? By the way unaweza pata mtu kwa hii. Yes, sema unataka mtu anakaje? Acha mwenye ajilete. Ladies and gentlemen, till next time. Yo, maliza show.